umejikoordinate, umetufanyia miza mingi, leo umejileta wenyewe, siku watuma, hata kodi ya sanakonga rafiki yangu sana na chapter, laini walijipanga. Mimi nataka niseme asanteni sana. Asante Kipsang. Huyu Kipsang huyu, ndio unasikia anaongea kwa usito. Ni rafiki yangu sana, sana. Wakati nilikuwa nikiomba kura ya kwanza, unajua watu wengi walikuwa na shangaa, sasa huyu mtu ametoka huko Kesesi anakuja kutusumbua Kapsireti ya Kasigani. So siku moja nimeenda kanisani, na siku hiyo sikuwa najua hata Julia naomba kwa hiyo kanisa, Julia Birir. So nimeenda kanisani, kufika unajua Katholiko kishaanza kuhubiri hawezi ukaingia. Sasa nikapata watu wamesimama kwa mlango, pia mimi nikasimama kwa mlango mpaka sijui kafika mahali gani kwa sababu muingie. So wakati tuliingia, huyu Kipsang alikuwa ananijua, lakini nikaongea hapo kidogo, nikaongea eh, kumbe akaguswa, akaniombea na Biblia nyingine kubwa. Kuna Biblia mbili wakati ule, kuna Biblia kiasi ya hii meza hii na kuna nyingine, akaniwekelea kwa kichwa huko haionekani na huko haionekani, akaniombea na akaniombea. Nataka niseme huyu Kipsang amekuwa rafiki yangu sana, na msiwe na wivu mkisikia kidogo ninapenda Catholic, munisame, msiwe na wivu, kwa sababu sijui ni kwa nini nasemanga hapo ni nyumbani kwangu ya pili. Hata kama mimi ni mtu wa IEC, lakini munikubalie pia niwe mtu wa Catholic, kwa sababu ninapenda kwanza taratibu yao, na ninapenda hawa tena kwa kitu kingine. Ni huwa ninahubiri kila siku nikisema hata mlevi wacha akuje kanisani, atabadilika akiwa kanisani. Na ile ninasemanga pia, muache kusimamisha watu kanisani, hata wageni wasimame. Wewe nani alikwambia mgeni ndio kusimama? Wacha mtu asikie wimbo pale nyuma, yeye mwenyewe atasikia roho yake inabadilika, atasonga katikati hapo, atasonga mbele hapo, mpaka yeye mwenyewe aseme Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wewe kusema utulisa nyunda yake. Na hiyo ndio Katoliki mimi nawapendea sana. Ngotko kama ya tu ngotko nawe kunyo ni kuona kisimu no muridi hata. Na inafaa hivyo, by the way. Haifai uhubirie mwenye ameokoka, ndaka nafaa uhubirie mwenye ajifanya nini? Hajaokoka. Mimi nataka nitoe shukrani kubwa kwa ndugu zetu wa hapa Kesesu. Hiyo timu yote kuanzia Uburu, Chaman Group na timu hapa nyumbani wenye wamepanga hii kazi. Mimi nataka niseme shukrani kubwa sana kwa heshima. Nataka tena niseme shukrani kubwa sana kwa familia, tukiongozwa na Patrick Kirwa na timu yote ya familia na wazazi yetu wote. Unajua Barasa, watu wengi hawajui ni kwa nini tumefanya hii mazishi ama tumesindikisha huyu mzee kwa heshima kubwa sana. Unajua wakati Kirwa alinipigia simu akaniambia mzee ametuacha, nikaambia haleluya, kwa sababu huyu mzee ni mzee wa ajabu. Amekuwa mgonjwa, alipatikana na stroke wa near ego one year something, lakini kuna siku nilikuwa najua hawezi toka hospitali, akaenda miezi sita hivyo hivyo. So hata juzi nilikuwa nimesahau mzee ni mgonjwa. So wakati Kirwa aliniambia mzee ametuacha, nikamwambia hiyo ni sawa. So akaniambia tupange aje, nikamwambia mpango iko sawa. Na mimi nataka nikuambie Kirwa, hii mazishi unaona imefanyika hapa, kama mimi nimetoa hela ni kidogo sana. Hii mazishi imefanyika hapa ni marafiki yangu wamefanya, na ni kwa sababu ya kutenda wema. Ukitenda wema utatendewa wema. Na huyu mzee ndio tufanyie safari kama hii ya heshima. Wakati nilikuja engagement hapa Murkomen, nilikuwa kijana mdogo sana, I was 19 point something. Na huyu mama Jala alikuwa 19 point something. So my parents walikuwa wananiuliza, nyinyi mdao kuwaona watoto muende wapi? Na parents upande pia walikuwa wanauliza, hao watoto wanaoona waende wapi? Lakini leo ndio hizi sisi hapa. Ndio hizi sisi hapa. Na ndio nataka naseme
kwa hii familia, kama kuna mtu atujawai kwa ruzana, ama kama kuna mtu ata wajaye ulisa maswali, wakati hata tuko na issue na mama Chela, ni huyu mzee analala hapa. Huyu mzee alikuwa anatupatia baraka kila siku. Na wakati tulifanyia sherehe juzi ya miaka 100, 2 years ago, tulikuwa hapa nyumbani. Ilikuwa ya muhimu sana. Hatukujua kumbe ilikuwa wakati yake ya kutuacha. Na unasikia ndugu zake wote wameenda, dada zake wote wameenda, ni yeye peke yake alikuwa amebaki. Mimi nataka niseme, sisi tukipona, tufanyie wazazi yetu mema. Sisi wote, ukipata nafasi, hata kama sio mzazi wako, na ni mtu amepitisha miaka 60, na uko na uhusiano na yeye, usikubali asikie uchungu ya ugonjwa. Tusaidiane sisi wote. Na ndio mimi nasemanga, mimi nachunganga hii watu wazee hii. Hata kapsulito wakati nilifika, nilitake over wazee wote. Uliza watu wangu watakwambia. Nilikuwa natembelea hawa, ninatibu hawa, ninafanya nini, ni kwa sababu ninajua umuhimu yao. Inafika wakati hana uwezo, sisi ndio tunafaa kushughulikia hawa. Na ndio nataka niseme kwa kila mtu mwenye unajua ulijihusisha kwa hii safari, nataka niseme asante sana. Nataka niseme asante Helen. Endaambia David asante sana. Nataka niseme asante kwa rafiki yangu Eva. Hebu Eva simama. Huyu Eva ni rafiki yangu wa ukweli. Ama ni rafiki yetu wa ukweli. Hakuna sherehe tunafanya kwetu Eva asikuje. Eva alikuja sherehe ya msichana yangu 3 Desemba. Na wakajuana na ule Jane daktari, ule professor alikufa juzi. Ule mwenye alituacha Jane Malel. Walijuana hapo wakiota moto. Na Jane wakati aliapa huyu akakuja. Na amepata ndege amerudi Nairobi, tukamwambia tena maneno mengine yamepatikana. Hata tukumwambia tuko tunajaribu kushikia chini. Juzi mwenyewe akaniuliza, "Hii ni mambo gani nimesikia?" Tena leo amekuja na sisi. Ndio nikamwambia asante sana hivyo, Mwenyezi Mungu akubariki. Niko na timu kubwa ya marafiki hapa. Niko na ndugu yangu DPP. Huyu Nelson ni rafiki yangu kwa miaka 18. 18 good years. Nilijua yeye tukiwa tukifanya hustling Nairobi. Kama ana namna na mimi sina namna. Leo yeye ni DPP, mimi ndio huyo hapa. Mungu ni mzuri sana Nelson. So nataka nisema asante kwa marafiki yangu wote. Didmas, Kafaiko, Chapchumbia, Kiborek, hii timu yote na rafiki yangu kutoka Nyeri. Huyu MCA wa nguvu sana. Lakini sasa simama mjumbe. Imetasha usimame mjumbe. Hiyo kiti ya MCA sasa iko chini kidogo kwako kwa sababu huko huko kwa level nyingine ya juu kidogo. Na marafiki wengi walio hapa. Na rafiki yangu ndio ujue kutenda mema ni mzuri. Wakati nilituma ndugu yangu Kirwa aenda atafute sanduku mzuri na gari na nini tukapata. Wakati ndio tulipe, huyu jamaa mwenye anauzanga masanduku hapa town. Kumbe mimi nimekuwa customer. Can you imagine? Yaani hiyo jamaa alisimama na akasema, huyo mtu anasaidianga watu wengi, kila siku anasaidianga watu kununua hii masanduku fanya nini. Sasa hii yake leo anunui. Can you imagine? Tuwe tumechagua sanduku ya 100,000. Akatupatia sanduku ya 300,000. Akatupatia gari. Akatupatia kila kitu na akakataa akasema amlipi. Sio ni Mungu ana jamani. Ile kutenda wema yani kusaidia huyu, kusaidia ule, kusaidia ule. Mjifunze kutenda wema. Na msikue na wivu. Na utapungukiwa. Si ndio? Ndio mimi nataka niseme asante sana. Kwa kila mtu nataka niseme asante. Hii safari ya mzee imekuwa mzuri. Na huyu mzee ako na historia mrefu sana. Mimi nilikuja hapa kama ako mzee tu namna hii. Mimi sikuona yeye ati akiwa kijana. Mimi nilifika tu akiwa mzee na tumekaa na yeye. Sasa ameenda tu akiwa mzee namna hiyo. So sisi tunashukuru Mungu na nataka nishukuru pia county government yetu ya Uasin Gishu walitu